Praise the Lord. Hallelujah. Yeah, it's another beautiful Sunday the Lord has given unto us that we may just congregate and worship Him, have a fellowship with Him, with one another. And we thank God for this wonderful opportunity. Just before we start our service, let us to pray. Father, in the name of Jesus, we are before you, Jehovah God, this morning. Thank you, mighty God. You have given us an opportunity to glorify, Father, to fellowship with you, to call upon your name, Jehovah God, to hear from you, Jehovah God, to receive blessings from you, King of Glory, my Father. You've given us another opportunity, Jehovah God, this morning, King of Glory, that our spirits, Jehovah God, our strength may be renewed, O King of Glory. And so we humbly, Jehovah God, surrender before you, King of Glory, that you may take over, Jehovah God, even as we start this service this morning, King of Glory. My Father, may it be a blessing, Jehovah God, unto your people. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen. Hallelujah. We are inviting the praise and worship team to just give us a number as we worship the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you.
We worship you this morning, Jehovah. We give you all the glories. Receive our praises in the name of Jesus. There is no one like you, Father. No one can take your praise, Jehovah. No one can be compared to you, Lord. You are the Most High. You are the King of glory. You are the everlasting Father. You are the beginning and the end. You are worthy to be praised. No other name but the name of Jesus. No other name but the name of the Lord. You are the Most High. You are the Most High. We go just worship the Lord. We worship you, Lord. Open up your mouth and worship the Lord. We give you all the glory. We give you all the glory. We all have a King of glory. You are the Lord.
Asifiwe. Tumesikia mambo mengi ambayo inaendelea katika ulimwengu wote, kwa sababu si Kenya, ni ulimwengu mzima. Lakini Bwana ako pamoja nasi, kwa sababu ametuahidi ya kwamba tunapomkubali ataenda nasi mpaka mwisho wa dahari. Haleluya. Kwa hivyo wale tuko hapa na wale tuko nyumbani, ni vizuri kusimama imara katika Bwana, tumutazamie. Asubuhi ya leo ninashukuru ninaposimama hali hapa, ninaponena ujumbe huu. Niko nayo kwa siku ya leo kwa sababu ninanena kwa ajili yako. Majina yangu ni Pastor Mugo. Ninashiriki katika kanisa hili letu ambaye tunalipenda, IFC, International Fellowship for Christ. Na tunashukuru kwa sababu Bwana alituweka mahali hapa ili tuendelee na huduma hii ya wokovu na kuambia watu kuhusu uzima wa milele. Haleluya. Na tukiwa hapa tunajua kwamba Bwana ndio mchungaji wetu. Yeye ndio mlinzi wetu ambaye anatusaidia hata katika hatari hii. Kwa sababu hatuna mwingine ambaye atatusaidia katika maisha hii ambaye tunaishi. Ni wakati wa hofu, ni wakati ambaye tunahitaji Mungu zaidi katika maisha hii ambaye tunaishi. Kwa sababu Mungu akituondokea ama tukipungukiwa na Mungu,
wapendwa, na kuambia hakuna mahali tutakimbilia, tutaisha, hatutaonekana. Lakini kwa sababu ahadi ya Mungu ni kwamba ako upande wetu, tuna mulizi wetu, tuna msaidizi, tuna msaada wa karibu ambao utokao mbinguni. Bwana asifiwe. Joshua wakati alipokuwa anafuka katika Jordani, mto wa Jordani, wale ambao adui walikuwa nyuma yake na wale waliokuwa mbele yake waliona ya kwamba imefika mwisho. Wametoka katika nchi ya mateso, lakini hapo wamefika mwisho. Ni kama hawatatembea tena. Ni kama hawana mahali ya kurudi, kwa sababu hawawezi kurudi nyuma na hawawezi kwenda mbele, kwa sababu kuna mto mkubwa ambao hawangeweza kufuka. Haleluya. Lakini Bwana akamwambia Joshua, lazima mufuke mto wa Jordani. Lazima muendelee na safari kwa sababu niko pamoja na nyinyi. Mimi ndio nimewatoa katika nchi ambayo mlikuwa mnateseka na nimewaongoza. Praise God. Nimewaongoza mpaka mmefika mahali hapa, nimewafukusha kutoka bahari ya chamu na hata hapa katika mto wa Jordani. Niko pamoja na nyinyi. Praise God. Kwa hivyo kule tumetoka, tumetoka mbali. Tumetoka tukiwa na Mungu. Tumetoka tukiwa tunasaidiwa na Mungu wetu. Kwa hivyo tuko na mulizi ambaye anatusaidia. Haleluya. Ujumbe wangu siku ya leo ni kuhusu kuushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Lazima tushinde ulimwengu. How to overcome the world. Praise Jesus. Kwa sababu ukiangalia ulimwengu vile unaendelea wakati huu, unastahili mtu ambaye anasimama na ujasiri, mtu ambaye ni shujaa. Ninaangalia katika mitandao, naona Amerika vile wanajitayarisha, vile wana display vitu zao za vita, wana display ndege zao, wana display meli zao kubwa, vile wana display kwa bahari waende wapigane na China. Lakini hawana madawa ambayo ya kutibu coronavirus. Nilisikia moja wao akisema ya kwamba watu ambao wamekufa, watu 100,000 na sasa hivi wamepita, ni watu ambao wangekufa kama wangepigana miaka 10. Lakini wakati huu kiangalia ya kwamba Amerika watu 1,000 wanakufa, neno la Bwana linasema ya kwamba adui watakuja 10,000 pande hii na 10,000 wa pande hii, lakini watatawanyika kwa njia saba kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Mambo ambayo inatokea wapendwa ni adui katika maisha yetu, na tutatipigana na adui. Neno la Bwana linasema ya kwamba si katika mwili wala gufu, lakini ni katika roho wa Bwana. Haleluya. Ningeomba tukafungue katika neno la Bwana, katika kitabu chake Waraka wa Kwanza wa Yohana mlango wa 5, First John chapter 5, tuanzie mstari wake wa 3. Neno la Bwana linasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwa kwamba tusishike amri zake, wala amri zake si zito, kwa maana kila kitu kilichosaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kuishindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5 inasema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Tunaweza geuza neno hili ya Biblia zetu, waraka huo huo wa Yohana, waraka wa kwanza mlango wa 4 na mstari wake wa 4. Neno la Mungu linasema, nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mwashida, kwa sababu yeye aliye ndani yenu mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wananena ya dunia na dunia huwasikia. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema wazi, ni lazima tushinde ulimwengu. Na wale walioitwa watanishwa na Mungu, ambao wanatembea na Mungu, Mungu amewafunika na kuwasaidia. Wapendwa, Mungu ako upande wetu kila siku tunapomjua, kwa sababu alituokoa.
Mungu hakutuokoa tu mwili, Mungu hakutuokoa tu katika dhambi, ametuokoa hata kutokana na magonjwa, alituokoa kutokana hata na hali gumu ambayo tunapitia katika maisha. Ili aweke maisha yetu sawa sawa, Bwana apate kutulinda, apate kutuongoza. Katika kitabu cha Yohana mlango wake wa 10 mstari wa 9 mpaka 10, Yesu anasema ya kwamba mimi ndio mchungaji mwema, na mchungaji kazi yake ni kuchunga na kulinda kondoo zake. Praise God. Unapolindwa na kuchungwa na Mungu, anakusaidia mahali popote uendapo. Na Yesu anasema ya kwamba ninaenda mbele yako. Kwa hivyo kabla wewe haujaona chimo utumbukie, Yesu anatembea mbele yako, analifunika lile chimo, kwa sababu yeye ni mchungaji mwema. Na tukiwa sisi ni watoto wa Mungu, hatustahili kuwa na hofu katika maisha yetu, maana tunalindwa na kuongozwa. Haleluya. Sisi ni kondoo, sisi ni watoto wa Mungu. Na neno la Bwana katika waraka wa Yohana mlango wa kwanza mlango wa 4 mstari wake wa 4 inasema ya kwamba nyinyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu. Tumeshinda ulimwengu kwa sababu Mungu wako ndani yetu. Bwana asifiwe. Tumeshinda ulimwengu kwa sababu tumeokoka. Watu wengine tumeona Bwana akitutoa katika dhiki. Tumeona Mungu akitutoa katika shida kwa sababu alituokoa. Praise God. Mimi nikikumbuka wakati nilipotoka kwetu na nikawa sina labda, sina mahali ya kukibiria. Pengine ukirudi kwenu unakuta ya kwamba mzazi wako, kwa sababu ya ile hali ya umaskini ambayo unapitia, mzazi anakutenga, mzazi anakukataa, mzazi anakugeukia. Kwa sababu yeye sasa anaona wewe ni mtu mzima, unastahili kuwa unaleta mapato katika jamii, lakini sasa unarudisha umaskini nyumbani. Lakini neno la Bwana linasema mama anaweza kumwacha mtoto wake, lakini Mungu hawezi akakuacha. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya wokovu, tulikuwa watu wa ulimwengu beleni, maana tulisaliwa kwa mwili, lakini wakati Yesu Kristo aliposulubishwa pale juu ya msalaba, akatuokoa, akatukomboa. Na Yesu Kristo yeye mwenyewe ndiye alisema ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Yamekuwa mapya juu ya maisha yangu. Yamekuwa mapya juu ya wewe ndugu uliye mahali hapa. Yamekuwa mapya wewe uko pale nyumbani ukinitazama na ukinisikiliza. Maisha yako ni mapya. Kuna Bwana ambaye anakupigania, kuna Mungu ambaye anakutetea katika maisha yako. Haijalishi mambo ambayo unaona iko mbele yako, Bwana atakuondoa katika hayo mambo. Bwana atakuongoza. Bwana asifiwe. Bwana yeye ndiye anatulisha. Yeye ndiye anatunywesha. Haleluya. Kuna wimbo ambaye IFC liimba samani ya kwamba Sodoma na Gomora walimalizwa kwa sababu ya dhambi ambayo walitenda. Lakini ukiangalia, Bwana akamuokoa Lutu na akamuokoa Abrahamu kwa sababu walikuwa wenye haki wa Mungu. Bwana asifiwe. Wakati wale waliokuwa kwa na moto wa ulimwengu, pande hii ingine Bwana anawaokoa wenye haki. Haleluya. Kwa hivyo Bwana hakumaliza ulimwengu wote. Alimuokoa Abrahamu, akamuokoa Rutu, akaokoa jamii yao. Na Bwana siku ya leo, kwa sababu amesema sisi ni watoto wake, atatuokoa. Bwana asifiwe. Haijalishi, mimi najua kuna janga la coronavirus. Tumeokolewa, tumesikia mambo mengi. Ukiangalia kama mwaka wa 1984, watu wengi walikufa na kiangazi. Janga si wakati huu ambaye linatokea. 1984 kulikuwa na janga kubwa. Watu walikuwa natembea, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna chochote, hata mifugo ilikuwa inaangamia. Lakini Bwana akatuokoa. Praise God. Bwana akatuokoa na janga lile. Nilikuwa kwetu nyumbani nikiwa kijana, na nilikuwa naona mama yangu akienda chambani, zile vitu ambaye viazi alikuwa anapanda akienda kufukua chini, kwa sababu viwapi zilikuwa zinatorokea jua zimekula, hata hakuna kitu mnaweza pata. Lakini Bwana akatuhifadhi. Haleluya. The same God, Bwana yule alituhifadhi 1984, ako siku ya leo. Bwana asifiwe.
atatembea na sisi, atalete kuponya watu wake. Nchi hii ni nchi ya Mungu, ni nchi ambayo tunamsha Bwana wa majeshi. Haleluya. Na ulimwengu unatigizika kwa sababu ya nchi hii. Watu wanagojeka, watu wanapona. Ilikuwa inatabiriwa ya kwamba ikifikia mwezi wa tano watu watakuwa more than 10,000. Hata hatujafika 10,000. Bwana asifiwe. Mzungu mwingine akakiri ya kwamba ikiwa ndege zinaweza kubaliwa zianze kukuja Kenya, anaweza kuja kutibiwa katika nchi yetu. Bwana asifiwe. Nchi ya umasikini, nchi ambayo mtu anaweza letwa atolewe katika nchi ya Amerika na nchi za bali, aseme mimi sitakaa. Kwanza akiingia kute mkuru pale tunaishi pale Dadola, anasema hapana. Lakini Mungu analeta dawa. Bwana asifiwe. Tuko na slums nyingi, lakini Bwana ameokoa wale watu na coronavirus. Mungu anawaokoa na janga lolote. In the book of Psalms chapter 41, Daudi akiongea. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Psalms chapter 41, Daudi akisema ya kwamba heli amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamulinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Praise God. Heli anayemkumbuka mnyonge, kwa maana Bwana atamhifadhi na atamfanikisha katika nchi. Hallelujah. Kwa sababu ya unyonge tulio nayo, Bwana Yesu akatukumbuka, Bwana Yesu akatulinda na anatufanikisha siku ya leo. Hallelujah. Ni vizuri tunapoishi katika maisha tunaishi, tukapate kujua tuko na Bwana na Bwana wa mabwana. In Psalms chapter 42, Daudi anasema, kama ayala ayonayo shauku mitoni ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inaonekana shauku, e Mungu, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Katika Biblia yetu ya Kikuyu inasema ya kwamba na niko na kiu kunywa maji baridi. Hallelujah. Yaani kiu alionayo na shauku ya Mungu, anakona kiu ni kama shauku ya maji baridi anayotafuta, ni kama ayala kule nyikani. Kule nyikani kuna moto, kuna joto, lakini ayala anatamani kunywa maji baridi sababu ya ile joto iliyo katika mwili. Bwana asifiwe. Watu wanakimbia hapa na pale wakimtafuta Mungu, wakitafuta jinsi ambayo watafanya. Lakini jambo ambayo ningefanya, ningesema siku ya leo, mtafuteni Mungu madamu anapopatikana. Praise God. Maana yeye ndiye atakulinda, yeye ndiye atakuhifadhi. Wacha kukaa tu nyumbani, ukishindwa utafanya nini? Kuja kanisani siku hata moja utafute Bwana. Hallelujah. Kuja kanisani ukamwone Bwana. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati Petro na Yohana walipokuwa naenda kanisani, wakaenda kumuomba Mungu, wakakutana na kiwete katika mlango wa kanisa. Na kwa sababu hawakuwa na kitu kingine ndani yao, walikuwa na neno la Bwana. Wakati walipoombwa pesa na dhahabu na kiwete, akawaambia kiwete, hatuna pesa lakini hata dhahabu hatuna, lakini tuko na kitu ndani yetu na ndio tutakupatia. Amuka utembee kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kukaa ndani ya Yesu, kukaa ndani ya Bwana ndio tutakapo shinda huu ulimwengu. Praise God. Tutashinda ulimwengu kwa sababu tumekubali kuokoka. Ukiendelea kusoma maandiko inasema ya kwamba hapa duniani kuna ushuhuda wa watu watatu. Kuna Roho Mtakatifu, kuna damu na maji. Bwana asifiwe. Wakati Yesu Kristo alipokuwa anaenda mbinguni, alituahidia kwamba nitawapatia msaidizi ambaye atakaowasaidia, atakaowashauri ambaye ni Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana ambaye atakaowaongoza, atakaosimama nanyi katika hali zote za maisha yenu. Bwana asifiwe. Na huyo Roho ambaye Bwana anatupatia ni nguvu zake ndani yetu. Maana akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na pale msalabani damu ilipotililika tukaokolewa, na ilipotililika akasema yote yameisha. Bwana asifiwe. Yote yameisha. Alipodugwa na mkuki akatoka maji ubafuni mwake,
kudhihirisha kwamba ulimwengu umesaliwa mara ya pili. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa na utungu wa kumzaa mwana. Na mwana ni mimi na wewe siku ya leo. Praise God. In the book of Revelation, ninapoenda kumaliza Revelation chapter 12, verse 10, 11 and 12. Neno la Bwana linasema ya kwamba ole wake ulimwengu, kwa maana mshitaki wenu bahali na maji na dunia kote yameichuka mshitaki wenu. Bwana asifiwe. Lakini Yohana akamalizia kusema ya kwamba wakamshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana asifiwe. Tutamshinda shetani, tutachinda corona. Bwana asifiwe. Maana corona is the one of the strategies ambaye shetani anatumia watu waogope. Saa hii hata mgonjwa akigojeka hapa uende kumwekelea mkono itakuwa ni shida, kwa sababu hatumuamini Mungu. Lakini ni vizuri kumuamini Mungu, tusimame imara katika Bwana. Hallelujah. Bwana asifiwe. Sitaendelea sana. Bwana awabariki. Ninapomalizia na Revelation chapter 12, verse 10, 11 na 12. Nikasikia sauti kuu biguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu za ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awachitakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Bwana asifiwe. Yaani ni malaika wanashuhudia ndugu zao ambao ni sisi wanadamu, kumekuwa ushindi biguni, kwa sababu hatutakuwa tunashitakiwa tena, hakutakuwa na majaribu tena ndani yetu, kwa sababu ameshindwa na ameshukishwa chini. Mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa maneno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi biguni na nchi mkao humo. Bwana asifiwe. Wakati umekataa maisha yako, wakati wewe hujipendi wewe mwenyewe, unampenda Mungu, unakataa mambo ya ulimwengu, yale mambo ambayo yanakufuta, Mungu akiwa na nafasi yako, nafasi yake ndani ya maisha yako, hakuna kitu ambacho kitaweza kuingia ndani yako. In the book of Petro chapter 1, First Petro chapter 1, verse 15, inasema ya kwamba kama vile Mungu alivyo mtakatifu, nazi tujitakaze hivyo hivyo, na tukitafuta utakatifu wa Mungu na kujikamilisha mioyo yetu. Bwana asifiwe. Jambo ambaye ninajua, ugonjwa ambaye ni udhaifu ndani yetu. Ukiingia ndani yetu, ugonjwa ni udhaifu. Na Bwana atatulinda udhaifu huo usiingie, tusije tukamalizwe, tusije tukamezwe na ulimwengu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ondoeni hofu zote ndani ya maisha yetu, kwa sababu tuko na mlinzi, tuko na kiongozi anayotupigania, anayetutetea kwa kila jambo katika maisha yetu. Maana neno hili linasema ya kwamba sisi ni watoto wadogo. Pale nyumbani ninaona wazazi saa hii wamekataa watoto watoke nje ili wasikutane na magonjwa haya. Nazi kwa sababu ni watoto wa Mungu. Mungu anakataa tutoke nje yake, maana atatembea na sisi, atatuongoza. Bwana asifiwe. Yeye hakuna siku atakubali kujitenga na sisi. Tutakaa katika nyumba ya Bwana. Hallelujah. Na nyumba ya Bwana ni neno lake. Ni neno ambaye tutalihifadhi, ambaye litatuongoza. Maana hatuna kitu kingine katika maisha yetu bila ila neno hili la wokovu. Tuliokolewa. Hallelujah. Tuliokolewa ili tupate kushinda ulimwengu. Wapendwa, wacha tushinde ulimwengu tukiwa pale nyumbani, tukiwa kanisani, tukiwa mahali popote ambaye tunatembea. Wacha tushinde ulimwengu. Tusimame imara katika Bwana kwa kila jambo, na Mungu wa uzima atawabariki. Ningeomba tuombe pamoja na Bwana atatubariki. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo, kwa maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wa maisha yetu asubuhi ya leo. Hakuna mwingine. Wewe ndio kibilio, wewe ndio tegemeo letu katika hali zote za maisha Bwana.
Maana Bwana umesema ya kwamba tangu ulipotuokoa utatuhifadhi. Tangu ulipotuokoa utataenda nasi Bwana. Tazama Bwana sisi ni wanyonge. Tazama hatuna nguvu Bwana na tunakutamani zaidi katika maisha yetu ili utembee pamoja nasi. Ili tusisaidie Bwana, tusiingie katika mtego huu ambao tumetegewa na shetani Bwana. Mahali popote Bwana, tukienda kazini, tukienda barabarani, mahali popote tutakuwa Mungu, tusaidie kushinda. Tusaidie kuwa nasi Bwana katika jina la Yesu Kristo. Falme wa falme, tunakushukuru na tunakupenda katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tumeomba na kuamini.